Basi ndio huyo Deputy President Designate wakiwa wameshikana mikono moja kwa moja na Dr. Jocyce Kithure. Kweli ametenda. Tuimbe. Emmanuel ame. Basi ndio huyo tunamuona. Deputy President Designate Professor Kithure Kindiki wakiwa moja kwa moja na Dr. Jocyce Gateria Kithure wamefika siku jema leo. Wakenya tuwakaribishe kwa shangwe. Shangwe ya Deputy President Designate. Karibu. Karibu. Wale ambao tuko na viti tunaweza tukaketi.